kusema Rigathi wewe umekaribishwa Meru, Lara Meru, kura miraa ya Meru, ukitaka uji leteni Rigathi, wangapi wanataka Rigathi akule miraa? Tuale kwa mikono. Asanteni sana, Mungu akubariki Rigathi na kutendee mema. Thank you very much. Rogers Kipembe. Comrade Power. Comrade Power. Vijana oye. Vijana oye. Kwa majina mimi naitwa Rogers Kipembe Mpuru. Na hata ukiangalia sura ni Rogers Kipembe Mpuru. Tuko pamoja vijana. Na sisi tuko na imani na Deputy President. Kama wanataka kupeleka yeye nyumbani, wapeleke nyumbani, tutampokea. Tuko pamoja vijana. Na sisi ndio tulipanga mambo ya Gen Z. Na tulipanga mambo ya Gen Z bila kusukumwa na mtu yoyote. Sisi ndio tulifanya, mimi kama Rogers Kipembe. Sisi ndio tulifanya William Samoei Ruto akegeuza serikali yake. Sio yeye. Tuko pamoja vijana. Kwa hivyo tuko ina imani na mdusi wetu, na tuko na imani na serikali yake, na wakitaka chochote tuko tayari. Tuko pamoja. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu.